Kana na wao wameshinda pia mkutano wa kujaribu kugawana mamlaka. The difference between us and our competitors is like day and night. Mimi nataka niwaulize watu wa Vihiga kwa heshima. Leo tumekuja kuzungumzia mambo ya muhimu. Na mimi nataka wale ndugu zetu tutulize boli kidogo. Siku ya kuchagua hawa viongozi itafika. Leo tunataka kuongea mambo ya wananchi. Sio mambo ya viongozi. Tunataka kuongea mambo ya wananchi. Tunataka kuongea mambo ya uchumi. Kwa sababu katika hii siasa, kiongozi akipata cheo, mwananchi anapata nini? Lazima tujiulize. Tunaelewana wananchi wa Vihiga? Pale utakapoenda kwa debe kupiga kura, lazima ujue unaenda kupiga kura kwa sababu gani. Siasa ni maslahi. Lazima uende pale upige kura, ujue napiga hii kura ndio mambo yangu ya kilimo iende sawa, ndio niwe na bima ya afya ya NHIF, ndio niweze kupata mbegu na mbolea kwa bei nafuu, biashara yangu iendelee, niweze kupata pesa ya kupanua biashara yangu bila ya kusumbuliwa na Shylock na bila ya kulipa interest ya 12% in 10 days. Hiyo ndio sababu wewe utaamka asubuhi uende upige kura, kwa sababu unapiga kura kwa maslahi yako mwenyewe. Mnanielewa watu wa Vihiga? Ndio tumekuja hapa.